Sema katika utangulizi kwamba tutasikia katika masomo yetu yakitueleza jinsi gani Mungu anavyokasimisha madaraka makubwa kwa wanadamu. Mwanadamu ambaye Mungu amemuumba kwa sura na mfano wake, anampa mamlaka ya kuongoza taifa lake. Tumesikia katika somo la kwanza, Nabii Isaya anamlaumu Shebna aliyekuwa mtunza hazina, na anatabiri kuwa Mungu ataweka funguo mabegani mwa Eliakimu, yaani Eliakimu atashika kazi ya Shebna. Maneno haya ya kupewa funguo ambayo tumeyasikia katika hili somo la kwanza yametumiwa pia na Yesu katika Injili ya leo, akionyesha madaraka ya Petro, mtumishi mkuu wa kwanza katika kanisa. Kwa hiyo tunaona jinsi mtiririko unavyokwenda. Tangu Agano la Kale, Mungu alikuwa akiwakabidhi wanadamu madaraka, akiwakabidhi wanadamu uongozi wa kuongoza pale ambapo angeongoza yeye. Kwa hiyo kumbe, tukitafakari tunazidi kupata maana nzito ya kile tunachokisikia katika misemo tunaisema mara kwa mara na katika maandiko matakatifu. Mwanadamu ameumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Mwanadamu ameumbwa kwa sura na mfano wa Mungu, tofauti na viumbe vingine vyote. Na mwanadamu amepewa hadhi ya hali ya juu kabisa kuliko kitu kingine chochote ambacho Mungu amekiumba huku duniani. Wewe ndiwe mwana wa Mungu aliye hai. Wewe ni Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Maneno ya Petro aliyasema kwa ujasiri mkubwa bila kuogopa. Lakini Yesu anasema, Petro, maneno haya haujafunuliwa kwa mwili wala kwa damu, bali kwa Roho. Roho wa Mungu amekuongoza kusema maneno haya. Basi na wewe kuanzia sasa, na tambua ya kwamba Petro alikuwa anaitwa Simoni mwanzoni, lakini baadaye amepewa jina Petro na Yesu. Petros ni neno la Kilatini kimaanisha jiwe au mwamba. Kwa hiyo Yesu anampa jina hilo likiwa linamaanisha kwamba juu ya mwamba huu wewe Petro ni mwamba, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, hata milango ya kuzimu haitalishinda. Tafakarini ya kwamba kanisa hili litaendelea kuwepo mpaka Yesu atakaporudi. Wewe ukijifanya unaziria kanisa Katoliki, umejiziria mwenyewe na umejifungia ufalme wa mbinguni mwenyewe. Maana hili kanisa litakuwepo mpaka Yesu atakaporudi. Mpaka Yesu atakaporudi. Watu watapita maelfu na mamilioni na malaki, lakini kanisa litaendelea kuwepo mpaka Yesu atakaporudi. Leo hii tuna vijana 76 wataimarishwa katika sakramenti ya kipaimara. Wamekwisha jiandaa vema. Hawa kwa namna ya pekee leo wanapokea mapaji ya Roho Mtakatifu. Wote hapa tulikwisha mpokea Roho Mtakatifu tulipobatizwa, lakini tunakuja kumpokea kwa namna ya pekee siku ya kipaimara. Tunajazwa mapaji yake 7. Mapaji ya Roho Mtakatifu ndio yanatuongoza katika maisha yetu. Wengi tunatenda tukizania tunatenda kwa nguvu zetu wenyewe, lakini sivyo. Kuna nguvu ya Roho Mtakatifu inayowasukuma kutenda. Ninyi wanakwaya mnaimba, sio kwamba mnaimba tu kwa nguvu zenu. Kunaye Roho wa Mungu ambaye yuko ndani mwenu anawasukuma. Hawa watoto watakaopokea sakramenti ya kipaimara leo hii wanajazwa mapaji hayo ya Roho Mtakatifu ili waanze kutenda kadiri ya mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Kwanza wakiishi imani yao vizuri kabisa, wakiishi imani yao vizuri, wakiishi neno la Mungu, sakramenti za kanisa, na wakiishuhudia imani kwa maneno na matendo. Na ndio maana wanaimarishwa kwa sakramenti hii, wakawe maaskari hodari wa Bwana wetu Yesu Kristo, wa kuitetea imani na kuilinda. Kwa ninyi mtakaopata kipaimara, kuanzia leo ninyi si watoto tena katika imani. Sawa Mnasikia ninyi mtakaopata kipaimara? Ninyi sio watoto tena katika imani. Naweza mkawa watoto kidunia,
Lakini katika swala la kiimani ninyi sio watoto tena. Katika misa hii tumesema kuna wanandoa, kuna pea moja ya ndoa, na wenyewe wanatimiza yale ambayo ni mpango wa Mwenyezi Mungu. Ndoa ni maagizo ya Mwenyezi Mungu, sio maagizo ya mwanadamu. Ndoa imetoka kwa Mungu. Mungu tangu mwanzo alipomuumba mwanadamu wa kwanza, Adam na Eva, alisema alipomuumba Adam, soma katika kitabu cha Mwanzo kabisa, ile sura ya 2 aya ya 18 mpaka ya 24, Mungu anasema si vema. Bwana Mungu akasema, si vema mtu huyu aishi peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Ndipo alipompa Adamu usingizi mzito, katika ubavu wa Adamu akamtoa nyama, akamuumba Eva. Adamu alipozinduka katika usingizi, akasema sasa huyu ni mifupa katika mifupa yangu, ni nyama katika nyama yangu, naye ataitwa mwanamke kwa sababu ametwaliwa katika mwanaume. Kristo. Nayo maneno mawili tu makubwa katika ndoa. Ninyi mtakaofunga ndoa leo, mwanamke awe mtiifu kwa mume, mume awe na mapendo ya kweli kwa mwanamke. Mtume Paulo amesisitiza sana hilo, na mkiishi hivyo ndoa yenu itadumu. Utii na upendo, hayo ndio yanayokosekana katika ndoa nyakati hizi. Wanawake kuwatii waume zao na wanaume kuwapenda wake zao. Katika hayo yoyote akikosa mojawapo la hilo, ndoa inaanza kuwa na shida. Mwanamke akikosa kuwa mtiifu kwa mwanaume, mwanaume anapunguza mapendo kwake, na mwanaume akiacha kuwa na mapendo kwa mke wake, mke anaacha kumtii. Yanakwenda pamoja. Kwa hiyo mume lazima uwe na mapendo ya kweli kwa mke wako, na mwanamke lazima uwe mtiifu kwa mume wako. Mtaishi kwa furaha kweli, mtaishi kwa raha siku zote katika maisha yenu. Swala kubwa ni kusameheana katika mapungufu.